Mpinda akasema, kwa haya mnayoongea, hata kama mimi ningekuwa mfanyabiashara nisingekubali mashine. Akasema lakini tatizo lipo ni moja. Hivi mkiondoka hapa watakuja wenyewe ambao ndio hao. Watafuta yote yangu yaongea. Maana yake sisi tunapozungumza kama kwa biashara, wao wakienda kule wanasema hawa wajanja. Hawa waongo. Yani hawa tuongeze, na ndio maana tukiotoka hapa kesho operation inakuja, kwa sababu wakija hapo wanapata madini zaidi ya kutudhibiti. Yani ndio maana watu wengi wapenda hata kuongea, kwa sababu tunapoongea ni kwa hasara yetu, sio kwa faida yetu. Tungekuwa tunaona matokeo mazuri na sisi kumoja tunaona kwamba kuna hiki cha kuboresha. Kwa mfano leo hii tunakuja na slogan ya kwamba machi ndapewe mashine. Lakini sisi tumeomba miaka yote kwamba kabla hamjasisitiza mashine hizi, ongezeni wigo wa VAT. Hii milioni 100 hii hata mama ntilie anaifikia. Sasa hilo hawachukui, kwa sababu hilo sio la faida kwao, ni la faida kwetu. Ndio wazi kuchukua, watachukua la kuwapa mashine ili wapate kodi nyingi zaidi. Hata kama hawa ng'ombe watakufa wote, hakuna shida. Sasa mfanya biashara akiandika risiti kwa uaminifu, mwaka mmoja lazima ingie VAT. Ninyi mnajua VAT ilivyo ngumu na utata mwingi. Inakutaka uandae hesabu. Inakutaka ulipe mhasibu. Leo mnampa matching ya mashine, alafu mwakana anaye mahesabu. Kumlipa mhasibu tu milioni 3. Matching gani atalipia mhasibu? Lakini hayo yote mnayajua, hamyataki. Mnakimbilia tu kwa mashine mkidhani kwamba ndio mtatudhibiti vizuri. Ila mimi niwapongeze kwa kitendo cha kuwapa mashine matching. Angalau tutakuwa wamoja. Maana kwa muda sasa mkombe tugawa. Tukiwa wamoja tutapaza sauti zaidi, mtatusikiliza vizuri zaidi. Tutaongea lugha moja na machinga. Maana machinga walikuwa wao wanaona kama vile wako peponi vile. Sasa leo hii tukiita mkutano machinga watajaa, tutaongea lugha moja, tutapiga kelele, mtabadilisha hizo sheria. Na haitapita mwaka na wakishia. Kwa sababu kinachotafuna sisi ni sheria tu. Leo hii natoka bandarini nimelipa kodi. Na tunasema nimenunua kitu shilingi 100, unasema hapana. Hatuaminiki kabisa. Unasema wewe umenunua shilingi 200. Kwa sababu ya unyonge wangu unasema sawa, unanipiga kodi kwa shilingi 200. Alafu 200 unaiweka mfukoni. Hiyo imetoka hiyo. Kazi yake ni kunipiga kodi. Unarudi kwenye bei niliyosema ya shilingi 100. Alafu unakuja hapa sokoni unaniambia andika risiti kwa bei ipi? Bei ipi? Niliyonunulia. Hao ndio ni charge kodi wewe. Hapa kuna mgogoro hapa. Mwisho wa siku tutaendelea kukimbizana kukwepa risiti, kukataa risiti, kwa sababu risiti inanipeleka kwenye VAT. Risiti inanifanya nionekane na mauzo makubwa na faida kubwa ambayo sina. Kwa nini msituamini na sisi? Mbona ninyi mmeaminiwa? Maana hata ninyi sio kamilifu kwa asilimia 100. Lakini bado sijaona waamini, mmepewa mazingira mazuri ya kufanya kazi, hamna pressure. Sisi hapa wafanya biashara tunaogopa TRA kuliko kitu chochote hapa duniani. Kabisa. Ndio niwaambie. TRA anaogopa kuliko polisi. Ndio maana nimeambia hapa msirefu Simbazi sasa tunaingia tu kama nyumbani. Lakini sio TRA. Na haitakuja kutokea. Kwa sababu TRA kazi yao ni kutushughulikia. Nani anatulea wafanya biashara? Asante.